Tupo karibu sana Jumamosi hii ili kuhakikisha tunaambatana pamoja sako kwa bako, tujifunze Kiswahili, tuelimishane, vile vile tuwasaidie wanafunzi ambao wapo nyumbani, ambao wale wanatutazama wakiwa shuleni. Na ni afueni sana kusikia kwamba kuna baadhi ya shule, taasisi za elimu ambazo zinawaruhusu wanafunzi kila siku ya Jumamosi kutokea muda kama wa sasa kutazama kipindi cha Dawati la Lugha, na inapendeza sana kwa maana West TV tunaanza kujulikana sana, sio kwa kwamba tulianza jana au juzi, tulianza kitambo sana kuwafaa wanafunzi katika kuwaelekeza, kuchambua vitabu vya fasihi, kuelimisha vitabu vya darasani, vile vile kuwaonesha miongozo ambayo wanafunzi wanafaa kufuata ili kuandikisha matokeo bora katika mitihani ya kitaifa. Na tunashukuru sana wale walimu wakuu, wale walimu wa idara au wasimamizi wa idara ambao tukikosa kipindi wanatutafuta sana, wanasema mmekwepo wapi? Tumeweka wanafunzi, ila wakati mwingi lazima hatukosi kipindi, hata tunarejelea vipindi ambavyo kuna baadhi yenu wanasema wanafunzi wangu wakati ule hawakupata, tunaomba mtupatie nafasi juma kesho tuweze kutazama. Na ndio maana sisi tuna walimu ambao wanakubali kuwafaa wanafunzi, kwa maana majukumu yao ni kuwafaa wanafunzi na kuhakikisha kwamba wanafunzi wanaandikisha matokeo bora na kuwa wanafunzi wenye nidhamu. Karibu sana ndani ya Dawati la Lugha, kipindi ambacho kina awamu mbili, na katika awamu hizi, awamu ya kwanza leo hii tutakuwa awamu zote mbili, hata sio ya kwanza peke yake. Katika awamu zote mbili tutakuwa tunazungumzia fasihi, na kwa sasa lazima tumfae mwanafunzi wa grade ya 10. Tayari tulikuwa tumeanza jahazi la mchongoma, tukafanya uchambuzi na maelekezo ya onesho la kwanza, ila hatukuikamilisha kwa maana majukumu mengine yalitokea hapa ndani. Kumbuka kwamba mimi naitwa Hiran Mugaisi, na kama kawaida kutufaa katika kipindi hiki na kutuelekeza pakubwa nina mwalimu bora sana kwa mitandao ya kijamii mwaka 2025 na bado yupo mwaka 2026, kwa maana tujampata mwingine. Ni mwalimu bora kulingana na Tujifunze Awards ambazo zilifanyika mwaka jana, na aliteuliwa kwa mwalimu bora katika masuala ya Kiswahili upande wa kidijitali. Anaitwa mwalimu Brian Whitkins, na tunamuonea fahari kubwa sana. Hadi mwingine atakapotokea ndipo tutaacha kusema kwamba ni mwalimu bora. Umesema nafasi yangu, nafasi yako ipo. Na tunakuonea fahari kubwa sana mwalimu wetu tukisema nafasi yako ipo. Tulianza mbali. Tutoka mbali na tunaenda mbali. Na tunazidi kufika. Na nikiwaambia tuliwapika wale wa Nairobi, hawakuamini. Tuliwapika tukawapiga chini kabisa. Wasema wanasema kwamba wao ni watu wa jiji. Yaani waliweka hadi kura za maoni. Na jogoo mashambani wakasema awiki wapi? Awiki mashambani peke yake. Mjini pia lazima hao anafanya mambo yako. Kongole sana mwalimu. Na nimesema iwapo mimi nitakuwa nimeketi katika kiti hiki cha kuongoza hiki kipindi, lazima nitakitaja bwana. Lazima. Fahari kubwa bwana. Tukisema hivyo tunafurahia. Hali shwari, kazi ndio tunasukuma kusahisha mitihani hapa na pale. Tumefanya misururu ya mitihani mingi sana. Weekend imefika, tukasema angaa tupumzike pia vile vile na tujulie hali wale watazamaji na wafia lugha wengine ambao wapo sehemu mbalimbali za nchi. Ndio maana tunawajibikia kipindi leo. Ni vizuri sana na kwa maana unajizatizi kuzidi kuwajibikia kipindi. Usio kama Dr. Kundu alitajwa tu, alitajwa kule kuongoza kama mwalimu bora Mumia Suku. Akafanya nini? Hakuja kazini majuma mawili. Nilibidi nimtafute. Alikuwa anatembea akiwa ameweka bango. Ameweka bango kama mwalimu bora. Daktari, mimi ndio Daktari Kundu. Anashangaa Daktari Kundu. Na alitajwa tu kwa hafla moja huko, hata haikuwa ya sherehe. Ila wakatesa watu sana. Tulifanikiwa kumokota kule ndani, kumrejesha, kumwambia tafadhali unafaa urejee kazini. Ndipo wakaja, lakini bado alikuwa anazidi kula bata. Ile wakati tunasema kule. Karibu sana mwalimu. Shukrani. Tunakuona fahari kubwa sana. St. Peter's Mumias, mnasema namna gani? Tupo salama. Tulisema tunashukuru Mungu, sisi wanafunzi wetu wametulia. Ni jambo la nadra sana. Kitu kama ni kizuri ama Mungu kama ameshikilia kitu jambo fulani, lazima pia tulitaji, kwa sababu tumeona wanafunzi wakisumbua
sana. Kwa hiyo sisi tukiona wanafunzi wetu wamekaa shule muda wote bila matatizo yoyote, si jambo la kawaida. Tetesi za kuaminika zinasema kwamba ni wale wanafunzi ambao sio muda mwingi wanashinda darasani. Mara leo wako kwenye drama, kesho wanaimba, kesho kutwa wanacheza mpira. Sasa wakiwa pale masomo ya darasani hawako sana, na mwanafunzi ambaye yuko nje ya darasa hana ile tunasema nini, hana sababu za kutaka kukwepa masomo, kwa maana hasomi. Lakini unajua tunaangalia hata historia, ukiangalia hata nadhani nikiwa kule Kamsinga ni muda mrefu sana, kuna baadhi ya shule hatujasikia wakitajwa kwa rapsha. Kuna watu wengi, hata majirani wetu wengine wengi tumeona, hata kabla tujakuwa na hili swala ambalo limekuwa vuguvugu ambalo limekuepo, ungesikia shule fulani watoto tayari imekuepo. Hata pale nyuma kuna baadhi ya shule zina hiyo historia ya kusumbua na wanafunzi kuleta rapsha na kadhalika. Lakini nadhani kwamba mikakati ambayo serikali inajaribu kuweka, ambayo hawajatuambia, lakini wamesema kwamba wanajaribu kutafuta mbinu za kuhakikisha kwamba shule kutakuwa na utulivu na wanafunzi vile vile hawatakuwa na zile mihemko za kusumbua. Ya serikali kuachia serikali. Tumewaachia. Kwa maana wale tumewaachia. Wenye serikali wana mambo yao. Wanaenda paka kwa watasema wataweka mwisho tukaambia watafadhalini wafanyeni wale wanafunzi wakupatieni kama watoto wenu. Lakini kumbuka leo tumesema tunazungumzia jahazi la Mchongoma. Na kwenye Mchongoma kuna swala la serikali linazungumziwa sana. Ndio maana tayari nimeanza na haya mazungumzo, kwa maana najua katika jahazi la Mchongoma kuna mambo ya serikali ambayo kila mtu ana mambo yake. Kwa maana sisi tunaposema kwamba wanafunzi lazima wawajibike wenyewe, kuna wale wanasema hapana, lazima wawajibike na serikali. Wasaidiwe na serikali. Wasaidiwe na serikali. Na mwalimu pia. Hakikishe kwamba wasichome. Awe hapo. Hata usiku wa saa 6 wakilala asilale. Wakichoma utatuambia kwa nini walichoma. Maajabu. Mara ya mwisho tulikamilishia na sentensi au maneno haya na ukweli usema ukweli unauma, sio? Katika jahazi la Mchongoma. Karibu sana mwanafunzi wa grade ya 10. Wewe ni mwanafunzi ambaye tunakufaa, kwa maana tamthilia hii ni wewe ambaye tayari unatainiwa pale darasani. Kwa grade ya 10 tayari ushaanza kuwapasha wanafunzi wako moto kuhusiana na jahazi la Mchongoma au bado? Wanafunzi wamepikwa, nadhani wamepikika, kwa sababu wajua kuna tathmini ambayo inakuja hapa muhula ambao unakuja. Kuna tathmini itakuwepo. Tathmini ni assessment kwa wale ambao kidogo Kiswahili kinapiga chenga. Assessment ile tathmini. Kwa hivyo kuna school based assessment, tathmini ya shule ambayo haupe kanuni yoyote ya ama muda wa kupeana tathmini ile, kwamba kama shule tathmini ya kawaida tu kwamba mnajaribu kuwapatia wanafunzi mazoezi hapa na pale, na nadhani kila shule ina mikakati yake ya kufanya hivyo. Lakini tathmini moja ipo ambayo inatoka Baraza la Kutaini Mtihani NEC kwa masomo yote ambayo wanafunzi wa grade ya 10 wanafanya, watakuwa wanatathminiwa, na tathmini hii itatumwa kwenye mitandao ya NEC kupitia zile portals za shule. Sasa tathmini hii nadhani kila somo itakuwa na maswali yake. Fasihi tulisema ni somo kivyake, lugha ni somo kivyake. Kwa hivyo kutakuwa na tathmini ya lugha na vile vile kutakuwa na tathmini ya ya fasihi. Na tathmini hii itamsaidia mwanafunzi kumjenga katika mwaka wake wa mwisho wa grade ya 12. Kwa hivyo walimu nadhani kwamba wamejiandaa na wanafunzi, kwa sababu hatutaki wanafunzi tukifika kule mbele kuwe kwamba wanafunzi walifeli kwa sababu pengine hawakuwa na mwelekeo. Kwa hivyo wanafunzi na wale walimu ambao wanatusikia sasa hivi wajiandae katika tathmini hii. Ni tamthilia ambayo tayari imeandikwa katika mazingira ambayo pengine mimi naweza kuwa nitakosea, lakini nahisi kwamba sitakosea. Mwalimu yuko hapa kuhakikisha kwamba ananiweka sawa sana. Ni mandhari ya WhatsApp, kundi la WhatsApp au la Facebook, na atakuwa anatueleza mbona imepeanwa kuwili, kwa maana ili mwanafunzi ana uwezo pengine kupata. Ni mandhari ya grupu la WhatsApp au Facebook. Watu wanajitokeza pale, kuna wanasiasa na vile vile wafuasi wao na wale ambao
wanaleta upingamizi. Katika wahusika ambao wanajitokeza pale, kuna wahusika ambao wengi wao wanatumia majina ya kupanga majina ambayo sio yao. Wengine hata hawana majina, wengine wanatumia tu nambari bila ili kuhakikisha kwamba wanaendeleza tamthilia hii na onesho hili la kwanza. Hatukuwa tumekamilisha wakati ule tulipokuwa, na mwalimu akasema pana, lazima tuhakikisha wanafunzi tunawafaa. Tayari najua tutatumia muda huu kuhakikisha tumekamilisha onesho la kwanza, ndio tuanze onesho la pili juma kesho. Naam. Mwalimu, tumeona kwamba katika mtiririko hadi mahali tulifikia ni majibizano ya kisiasa. Tumekuja tunawapata wahusika wakuu, wote ni wahusika wakuu, kwa maana nahisi kwamba wanachangizana sawa sawa, ila kuna wale tu wachache ambao tunaweza kuweka kama wahusika wadogo ambao wanakuja baadaye na wanaonekana kufinyiliwa hadi kujiondoa. Tunapata kuna kiongozi wa kisiasa hapa ambaye anapigia upato. Kiongozi huyu wa kisiasa hajaweka jina lake sawa. Kwanza hajataka atambulike, ila kwa kuwa ni mwanamke anachoshwa na viji maneno ambayo yanatumwa pale. Kutumwa pale yanaumiza, ila so maneno yale peke yake ambaye yanamuumiza. Pia wafuasi wake pia kuna upande mwingine wanakwazika wakijaribu kumtetea. Kuna majukumu mengine sana yanajitokeza pale, masuala ya ardhi, masuala ya kutimuliwa katika mashamba ya watu, kuna masuala ya kutoa fidia. Kuna wale ambao wanalia naam tulifidiwa, lakini ikawa ni mkia wa mbuzi. Kuna wale ambao walisema kwamba hawa watu ambao wanatuongoza mwishowe wanatufanya nini? Ikifika Ijumaa wanaenda kupigia mwili pole. Na ila hiyo ni maana wote na wasaidizi wote. Sasa wale wanala hoi au abiria wanabaki kusalia, je, kunaendaje? Kuna masuala ya masomo yamejitokeza, masuala ya kupata kazi vile yanajitokeza. Hadi mwisho sisi tunapotamatisha kipindi, wakati ule tunapokifungia, tulikuwa tumefika kwa wale watu ambao sisi tulifidiwa, ila nyinyi fidia zenu mlitumia vibaya. Ukweli usemwe, na ukweli unauma. Mkia mbuzi. Kwa hiyo mkia mbuzi ndio waliokuwa wanaambiwa, kwa maana kuna wale walijitokeza wakasema hata zile fedha ambazo tulikuwa nayo wengine wetu tulitaka tuende shuleni kutafuta kazi. Mimi mhandisi, ila sina mahali, sina kazi na nimesoma. Akaambiwa pale kauze ardhi ili upate hizi simchongoma. Watajua. Hadi pale mwalimu, naomba uchukue nafasi, na kama nimekosea huko nyuma utaiweka sawa. Uko sawa. Unajua uzuri wewe ni mwanafunzi ambaye huwa anashika vitu haraka haraka. Sasa na kwa hivyo tutangu zamani. Sijui kama shule pia ulikuwa unawajibika sana. Nilikuwa nawajibika. Wenye utu uzima tu ndio. Sio utu uzima. Shuleni nilikuwa mwanafunzi bora, mwanafunzi mzuri. Kuna masomo mengine ambayo alinipa tu chenga, ila angeamua tu kuyaweka katika ile hali napenda, wangeshangaa. Sasa hivi ungekuwa wewe ni mimi saizi wacha tu ningekuwa na kutesa mahali, ndugu yangu. Nyinyi ningekuwa tusingeongeza mshahara. Jamani, ndio maana Mungu akukusaidia. Mungu anafanya mambo yake. Na sasa kwenye jadala la kuchonga tulikuwa tushazungumzia, tulikuwa tumeanza mtazamaji kwanza ajue kwamba tunaendeleza uchambuzi wa onyesho la kwanza, lakini sasa tunafanya sehemu ya kukamilisha kwa sababu hatukuwa tumekamilisha. Na ni vyema pia mwanafunzi vile vile pale nyumbani na mwalimu na yule ambaye anatazama ajue kwamba jahazi la mchongoma, tulisema jahazi ni chombo cha usafiri ambacho kinaweza kuwa si hata kinaweza kuwa kinatumika sana sana majini. Kwa hivyo na mchongoma ni mmea ambao ni mti, tuseme ni mti ambao una miba. Kwa hivyo kuna hata methali inasema kwamba kupanda mchongoma si kazi, kazi ni kushuka. Inamaanisha kwamba mchongoma ile miiba ni kama vizingiti ambavyo vinaleta vikwazo katika maisha ya binadamu. Kwa hivyo jahazi ni maisha. Ni kama tunajua sasa katika maisha yetu tunasafiri si wote, kwa sababu tunaamka kila siku asubuhi tunaendelea na maisha. Uongozi unabadilishwa, uongozi unaweka viongozi wengine wanakuja, viongozi wengine kunradhi, lakini mwisho wa siku tunasonga mbele na maisha. Kwa hivyo kule kusonga ni kama safari ambayo tunaenda. Ndio maana nadhani mwandishi alichukua mwelekeo huu wa jahazi, lakini sasa jahazi hili aseme ni la mchongoma, ndio tujue kwamba katika usafiri wetu kuna vikwazo vingi sana ambavyo vinatuathiri, aidha wewe mwenyewe binafsi au jamii kwa ujumla. Na ndio tukianza kwa haraka kabisa, Hira amesema hapa wazi kwamba tuna kita mazungumzo haya katika
Jukwaa ni ile platform. Lakini pale kuna kikundi cha WhatsApp. Katika kikundi hiki cha WhatsApp ni siasa inafanywa pale. Kwa hivyo katika siasa tumezoea ukienda kwenye vikundi, kama huna nambari ya mtu kwenye simu, hata kwenye kikundi kimoja akiwa pale utajua ni nani yule anayezungumza. Pengine hawa ameweka jina lake rasmi. Kwa mfano mimi ukienda kwenye vikundi vingi vya WhatsApp ambazo nipo pale na una nambari ya kwangu, hutaniona jina moja kwa moja. Utaona jina tofauti pale. Na ile jina ndio ninatumia mimi. Kwa hivyo ni jina la kupanga. Wengi wa hawa akiwemo Mbuyu wana akaunti kama 2. Akaunti yake yenyewe ambayo inajulikana na akaunti nyingine. Kwa hiyo akitaka kurusha mambo mabaya pale ama matusi ama vitu vingine, anatumia ile nambari ile nambari ambayo imeficha, jina ambalo limefichwa na akaunti ambayo hizi kujulikana. Lakini ajabu ni kwamba hata Mulika mwenyewe ambaye ni kiongozi ambaye ni kipinzani na anakaribiana sana na serikali kwa umaarufu, anatumia vile vile jina nyingine la kupangwa ambaye ni Mizani. Lakini Mizani pale pia mwanafunzi anafaa ajue kwamba Mizani ni ile ratili ya kupima. Kwa hivyo mbona watumie neno mizani? Wanatumia mizani kwa sababu mizani, na hata ile neno limetumika kwenye maandishi sana kwamba wanawania nyadhifa tofauti wako kwenye mizani. Ikiwemo hata yeye Mulika anasema yeye mwenyewe, ikiwemo mimi Mulika, kila kiongozi aweke kwenye mizani kwamba tuone kwamba nafasi yake ni ipi na huyu kiongozi vile vile ameshughulika vipi katika aidha inua taifa ama jamii ile ambayo anashughulikia, au na vile vile kufanya majukumu yake kama wafanyikazi wa serikali lakini ambao wanafanyia wananchi kazi. Sasa tulikuwa kwenye pilika za kwenda kufanya uchaguzi. Ilikuwa ni usiku wa kuamkia uchaguzi, na katika kikundi kimoja pale mambo yalikuwa yamechacha moto. Kwa hivyo wapinzani walikuwa wanarusha cheche. Kuna wahusika ambao tulikuwa tumewazungumzia walijitokeza sana pale. Kulikuwa na Mbuyu, kulikuwa na Sumba, kuna Dingo, kuna Mode kwa pale. Kisha kuna huyo Mulika mwenyewe na Kizito. Kumbuka Kizito alijitokeza sana kama yule ambaye anataka sana kumpigia debe nani? Mulika. Naam, kisha Mbuyu naye akawa yeye ni wa serikali sana. Kwa hivyo ukiangalia mazungumzo ya Mbuyu mara nyingi anajaribu kufungia macho hata yale maovu. Kila wakati yeye anaona kwamba serikali ipo sawa. Na ndio maana Sumba akizungumza pale na Mbuyu anampiga sana Sumba. Hata Sumba akizungumzia swala mali tuliachia pale kwa ardhi. Kumbuka kulikuwa na ardhi ambayo ilitengewa eneo la farasi kufanya mashindano. Kwa hivyo watu ambao walikuwa pale walifurushwa, lakini inasemekana wakafidiwa. Lakini yule ambaye alifidiwa anasema kwamba wakifidiwa pesa zilikuwa chache. Lakini Mbuyu akawa anauliza, kwa nini hamkuenda kufanya malalamishi kulingana na sheria? Na mungeenda kwenye mahakama ya ardhi kisha mpeleke malalamishi. Lakini Mbuyu Sumba kunradhi akajitetea akasema malalamishi yalipelekwa, lakini baada ya malalamishi kupelekwa nini kilifanyika? Yasemekana kwamba hayati ama marehemu mamangu, kwa hivyo mamake Sumba hayupo na wajane wengine. Kwa hivyo kuna wajane wengine wengi akiwemo mamake Sumba ambao walitafuta wakili wa kuwakilisha katika mahakama ya ardhi. Lakini inasemekana kwamba alikula hongo, kwa hiyo hawakupata haki. Sasa Mbuyu anaona kwamba huko ni kuzembea, kwamba iwapo mlizembea wakili ambaye mlikuwa mmetafuta akapewa hongo, kwa hiyo nyinyi hamkupata haki, hamwezi laumu serikali. Nyinyi wenyewe hamkupigania nini? Haki yenu. Na hata zile hela chache ambazo mlipewa, mngetumia kile ya kuzaliwa mtafute sehemu tofauti kisha mjenge kwamba zile hela zilikuwa zinatosha. Kwa hiyo tunaona kwamba watu wengi wanatamaushwa, wanakata tamaa. Watu wengi wanakata tamaa ya maisha. Moja, watu wamesoma hawana kazi. Naam, ardhi imenyakuliwa ama wamepewa fidia ndio, lakini fidia yenyewe iko chini. Na wanatafuta sasa, wakaambiwa sasa basi kitu kingine mngefanya, mngemtafuta nahodha. Mtafute nahodha awasaidie. Lakini nahodha inasemekana kwamba ana shughuli nyingi sana ambazo wanafanya. Wakati fulani watu wakienda kumtafuta akina Sumba walimpata akiwa anafanya shughuli za kitaifa na hangeweza kuwasaidia. Shughuli ya kitaifa hapa ni kitu kizito sana. Alikuwa akiwaosha mbwa wake na paka. Kwa hiyo hakuwa na nafasi. Shughuli ya kitaifa. Akawa kwamba hawezi akawahudumia kwa sababu hakuwa na shughuli ya kitaifa. Kuosha mbwa wake na paka. Kuosha mbwa na paka. Kwa hiyo mazungumzo haya yanaendelea. Tulikuwa tumeachia hiyo sehemu sasa. Sasa tuanzie pale tukienda mbele. Kwa hivyo haya mazungumzo yakiendelea,
kwenye kikundi kile cha WhatsApp. Kumbuka tukianza Mulika alikuwa ameanza kupitia simu. Akisema kwamba ukumbi wa Mchongoma kumechacha. Akiwa anapitisha zile jumbe na akawa anafuatilia tu, amefuatilia, lakini sasa pale mbele Mulika mwenyewe anaamua kuingilia, lakini akiingia hatumii jina lake la Mulika, anatumia jina la Mizani. Kwa hivyo wakiwa pale bado wanazungumza pale, Mulika yuko pale anazungumza akisema kwamba ni nafasi ya viongozi kupigwa msasa. Bado kuna wale ambao wanashikilia kwamba, na huyu mtu ambaye anasumbua sana ni Mbuyu kwanza, anashikilia kwamba uongozi wa wanawake hauwezi kufaa Mchongoma. Kwa sababu gani? Hata zile mataifa wale mataifa ambayo yameendelea hawezi kuchagua mwanamke. Itakuwaje sisi taifa la dunia tatu tuchague mwanamke ili atuongoze? Lile la mwanamke haliwezekani. Akasema kwamba kabla hajaanza kuangalia sera zake, kitu ambacho kinamwangusha cha kwanza ni kwamba hapo kwa mwanamke tu hawezi akapita akaenda popote. Kwa hiyo wengine wakawa wanazungumza, kina Kizito wanasema kwamba ni ajabu kwamba tunajaribu kumpima uwezo wa mtu katika karne hii kwa kuangalia nini? Jinsia yake. Na hapo anazungumzia nani? Kumbuka Mulika. Mulika yupo pale kwa jina la Mizani, anafuatilia yale matukio. Kwa hiyo kabla usiku ule hujakamilika na tuende tulale, ndio kura ianze kesho. Mulika alikuwa ama sasa pale Mizani alikuwa na mengi ya kusema. Aliingia na hilo jina lake la kupanga bado ni Mizani. Akiwa anawarai watu kwamba kila mtu auze sera zake. Awamu hii mtu atachaguliwa kulingana na nini? Uwezo wake wa kuongoza na yale ambayo amefanya. Kuna mtu akawa ameleta swala kwamba huyo Mulika amekuwa uongozini, amefanya nini? Na hili swala hata kwenye nchi yetu tumeona likiletwa kwamba wakati hayati alikuwa akiuliza sana, akisema kwamba serikali inakandamiza watu wakawa wanamwambia kwamba ulikuwa kwenye serikali pia wewe ulifanya nini? Lakini watu wakawa wanasema, watu wengi na kiwemo yeye alikuwa anasema ndio anaweza kuwa nilikuwa kwenye serikali, lakini nafasi yangu haikuwa nafasi ya kusaidia pakubwa kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo sikuwa nafanya uamuzi. Na ndio maana watu wanasema kwamba Mulika hajaipata nyadhifa ya uongozi kileleni pale. Kwa hivyo hamwezi mkasema kwamba amekuwa kwenye serikali na hajasaidia. Kwa sababu yeye, na tunaona hata kwenye kwa sasa hii taifa letu, wewe si rais, hauwezi ukadanganya watu kwamba wewe sasa utafanya maamuzi fulani. Haiwezekani. Mtu ambaye ana uwezo na nguvu ya kufanya kitu ni rais, na akiwa amekukubalia wewe basi atafanya ama atatekeleza kile ambacho unataka kutekeleza. Kwa hivyo kuna hilo swala la kwamba ndio wewe ni kiongozi, lakini huwezi ukafanya mengi sana kwa sababu ya nafasi ama nyadhifa uliyotengewa. Lakini mtu akasema kwamba mwanamke ni mwanamke tu, na wakiwa pale bado wanazungumza, mmoja akaleta swala kwamba huyu Mizani amewahi fanya kazi kama mwanasheria, na akiwa mwanasheria alikuwa hakimu. Lakini sasa wanasema kwamba rekodi yake akiwa hakimu ni mbovu. Alikuwa akiwakandamiza wanaume ama jinsia ya kiume. Hata mtu ambaye alifanya makosa madogo angetumia nguvu kupita kiasi ili kumwadhibu, ndiposa waone kwamba anafanya kazi, na jinsia ya kike pia vile vile ina nguvu fulani. Kwa hivyo anashutumiwa kutumia mamlaka yake ya kisheria kama hakimu kuwakandamiza watu, swala ambalo inaonekana kama ni propaganda ya kisiasa. Mmoja kati ya wafuasi wake vile vile ambaye ni Kizito anasema kwamba akiwa yeye ni hakimu alifanya haki sana. Kwa mfano, kuna muda alitaka kuhongwa katika kesi fulani, lakini hakuchukua ile hongo, na wale washukiwa walikiona cha mtema kuni. Kwa sababu gani? Waliadhibiwa ipasavyo kulingana na nini? Sheria. Kwa hivyo anampigia debe kwamba hiki kigezo kinafaa kiwe kinaweza kumsaidia kufanya nini? Kupata ile nafasi ya kuongoza, kwa sababu anaonekana kwamba ameadilika. Kumbuka tunaangalia masuala mengi hapa, uongozi wa jinsia, kwa sababu ya karne ambayo tupo, kwamba mwanamke asikandamizwe tu kwa sababu ya kigezo cha kuwa mwanamke, lakini vile vile pia tunataka viongozi ambao wanaweza wakasimamia haki. Na kama iwapo unaweza tenda haki, basi inamaanisha kwamba utaleta maendeleo na wananchi watapata nafasi zao bora, hasa katika nafasi za ajira ambazo zinasemekana kwamba ajira inapeanwa katika jazi la Mchongoma kulingana na nini? Unamjua nani. Na vile vile wanasema kwamba hata kama umjui mtu, una nini cha kupeana.
ulisikia mtu akisema kwamba auze nini ardhi ndiposa aende atafute kazi. Na hivi vitu vinajitokeza hasa katika taaluma tofauti. Taaluma ya ulinda usalama, kuna taaluma ya ualimu, na sana hasa ni hapo kwenye ualimu, ulinda usalama na ulinda usalama wa ndani wa nchi na vile vile wale wanajeshi, na kuna pia ukisikia asilimia kubwa ya watu utasikia wakisema kwamba walipata kazi kupitia mtu fulani kwa kuaidha aliuza ardhi au alitafuta akakusanya pesa takriban maelfu ya pesa wakapeana ndipo wakapata kazi. Kwa hivyo nadhani hapa wanaangazia sana yale masuala ambayo yanakumba jamii ya kisasa. Kumbuka tunazungumzia elimu ya umilisi. Na katika uchambuzi wetu vile vile tujue kwamba tunachambua kitabu lakini tunaangazia malengo ya umilisi kwamba je, lengo la kushabaha ama lengo la kuandika kitabu hiki ni kipi, na katika nafasi ya elimu ya umilisi mwanafunzi anapata kitu gani ama kitu kipi katika kitabu hiki, inamweka katika nafasi gani mwalimu mwanafunzi ambaye kwa maana tayari mwanzo tumemgundua kwamba Mbuyu yupo na Mbuyu wakati wote amekuwa anashambulia na tayari ashadi ambiwa kwamba anapokea visendi kidogo mwisho wa wiki, anajituma na yeye akakuja akasema hakupinga kwamba apewi, akakuja akasema mbona nyinyi msipewe, mbona pia nyinyi msipewe. Alafu tuna huyu mfuasi mwingine wa mwanasiasa hapa, mtetezi wa mwanasiasa ambaye anakuja kusema kwamba huyu ni wakati wa kuangalia sera. Huyu mwanadada ambaye yuko hapa wakati alipokuwa hakimu alitenda haki. Hawa watetezi wote wawili hasa inamweka mwanafunzi kwa ambaye ni mwanafunzi wa umilisi wa CBE katika hali gani au katika mandhari gani ya usasa ambao unaendelea sasa? Nadhani fasihi unajua ina mambo mengi sana, kwamba wakati kazi ya fasihi inatungwa ujumbe haupitishwi moja kwa moja, kwamba ule ujumbe utapitishwa kwa jamii lakini kupitia vikwazo fulani, kwamba huyu mwanafunzi anafaa asome hii sehemu kisha aone mambo yanavyoenda na yeye mwenyewe kutumia akili yake ama falsafa yake ajiulize, je, mambo haya yametokea jinsi ambavyo inapaswa au kuna tatizo? Kwamba iwapo tumesema mwanamke hapaswi kuongoza, iwapo tunasema kwamba mtu anazungumza kwa sana kwa sababu amepewa hela, ni sawa au anafaa kuzungumza kwa sababu hicho kitu kinamkwaza? Na yeye mwenyewe aketi ajiulize kama mkondo ambao wahusika tofauti wamechukua pale ni sahihi ama si sahihi. Waona kwa mfano kuna shule fulani ambayo sitataja hewani kwa sababu hajalipia matangazo kweli, lakini kwenye mtandao wa kijamii kama watu wamekuwa makini sana, kuna shule ambayo imegonga vichwa vya habari sana kwa swala la uchaguzi, kwamba wanafunzi walikuwa pale wanapiga kampeni. Kuna yule ambaye yupo uongozini ambaye alionekana kwamba anawahonga watu sana, kila wakati hadi akawaambia kwamba nikishinda mtakula chamcha bila kulipa. Na alikuwa anasema tu kwamba mimi sina mengi ya kusema, panga mstari. Kwa hivyo unaona, nadhani kukiangalia elimu ya umilisi kuna kitu fulani ambacho wale wanafunzi vile vile walikuwa wanapitisha kwamba siasa na pia kuna yule ambaye alikuwa anatafuta nafasi, akienda mmoja kwa mwingine anamwambia naomba kura, ukinipigia kura tutafanya hivi, tutarekebisha hapa. Kwa hivyo nadhani kuna kuadilika pale, na wale wanafunzi unaona sasa sera kama hizi na nafasi hizi za uongozi zikifika shuleni, kwa sababu nadhani siasa hizi zilikuwa moto sana kiasi kwamba ililazimu shule kuleta uamuzi kutoka kwa tume ya uchaguzi. Na siku hizi nimegundua shule nyingi zimeanza kuwatumia tume huru ya IEBC kuendesha uchaguzi wa shuleni kabisa. Kwa hivyo unaona sasa pale kuna jamii inaingizwa katika uongozi na maendeleo ya pale shuleni, kwa sababu
wale wanafunzi wakiwa pale, sisi pia kama raia ambao wapo nje tunaona nafasi ya IBC ama tume huru ya uchaguzi katika kufanya shughuli yao. Na vile vile pale walitumia zile sheria zote za uchaguzi kwamba utafika, mtapanga foleni, ukienda pale lazima uwe mwanafunzi wa hiyo shule. Kama tunavyoangalia kwenye nchi yetu ya Kenya lazima wewe ni Mkenya. Kwa hivyo walikuwa wanaangalia wewe una usajili wa hiyo shule. Kisha wanatafuta jina, unapewa nafasi, unaenda kupiga kura. Ukimaliziwa unawekewa alama kupiga kura. Alafu wakati wa kuhesabu pia kulikuwa na kuhesabu. Kuna watu walioletwa pale pia kutazama hafla ile nzima kwamba mambo yasiende kombo, na vile vile mchezo fulani mbao usifanye. Kwa hivyo unaona ile ni elimu ya umilisi, kwa sababu wale wanafunzi ni ambao wanafanya CBC. Na ukirudi huku kwenye kitabu sasa tunaangalia matukio ambayo yako pale. Kwa hivyo unaona kuna jinsi ambavyo mwandishi amejaribu sana kuhusisha, kuleta uhalisia pakubwa, uhalisia na vile vile kuadilisha, na pia vile vile kupitisha ujumbe kwa hao wanafunzi, kwa sababu kando na kwamba tunawatahini wale wanafunzi, hiki kitabu kinafaa kipitishe maadili fulani kwa hao wanafunzi. Nzuri sana. Ila tetesi za mitandao zinasema yule ambaye aliwaahidi kwa wanafunzi watapata chamcha muhula wote ule ndiye aliyepata uongozi. Tujue kama ni kweli sio kweli, ila kama hiyo ndio uhalisia ambapo pia unafanyika shuleni, pangeni laini, panga mstari. Panga mstari. Mimi sitaongea mengi sana, panga mstari. Na tunaona watu hata sasa hivi kampeni inategemea sasa wewe una hela kiasi gani. Kwa maana tunaambiwa wapiga kura ni wale. Sasa ongea hela zako. Watu wanakuja kwenye mkutano wako utajaa kulingana na mfuko wako. Na wengi hawazungumzi masuala ya sera. Akifika panga laini. Wengine paka sasa wanazungumza vibaya kabisa. Anasema kwamba mtu anawaita hapa anawaweka hapa bila chakula siku mzima. Na mnamsikiza. Tulitoka katika karne hiyo kitambo sana. Mimi sitaongea mengi. Niwapatie nini? Chamcha. Na tena chamcha ambacho nawapatia si chamcha kidogo, tulitoka huko kwa hizo pesa kidogo. Tunapatia pesa ya maana. Kwa mmoja leo kabisa anapeana 1,000. Wale watu wote kila mtu anapewa pesa. Kwa hiyo siku hizi tumeangalia tunaona kwamba iwapo huna hela inakuwa vigumu sana na watu wataki kufuata sera. Na tunapiga kelele sana, sijui kama tutaibadilika, kwa sababu hata kwenye jaza Mchongoma watu wanafuata pesa, si sera. Na ukikuja pale na sera wanakupatia mpaka kashfa, na hata hauna kashfa. Na ukiangalia changamoto ambazo zinamkabidhi mwanamke katika uongozi, hili swala limejitokeza wazi. Kwa hivyo katika onyesho la kwanza mwanafunzi anafaa dadavue na adondoe vile vipengele muhimu ambavyo vinajitokeza, ikiwemo moja, ajira tumesema imejitokeza. Kuna ukandamizaji wa wananchi, tumeona jinsia ama taasubi ya kiume, jinsia ya kike kandamizo na taasubi ya kiume, kwamba mwanamume hapewi nafasi bora, hakuna mwanamke hapewi nafasi bora na mwanamume katika kushindania kitu chochote, kwamba kuna wale watu bado wanaamini kwamba katika karne ambayo tupo mwanamke hawezi akaongoza. Na vile vile kuna swala ambalo lilijitokeza la watu kupewa kazi bila kuwa na uzoefu wa kufanya kazi. Unakumbuka nadhani alikuwa ni Mbuyu akisema kwamba tunahitaji masorovea ambao watafanya kazi kwa uadilifu. Si kwamba atapewa kazi leo hii, baada ya kumaliza kazi utasikia wakisema kwamba barabara jumba fulani limejengwa katika barabara, kwa hivyo jumba litolewe. Kwa hivyo alikuwa anauliza inakuaje kwamba huwa kuna masorovea, wale surveyors ambao wanafanya hiyo kazi, wakati mtu anajenga sehemu mbovu, wale watu ambao wanashughulika na hii kazi walikuwa wapi? Mtu amejenga jumba la mabilioni ya pesa, kabla hajaanza kujenga walikuwa wapi? Ni swali ambalo watu wanajiuliza sana kila wakati, kwamba ubomozi sasa unakuja unafanywa, mali ya mamilioni ya pesa inapotelea mbali, kisa na maana kwamba mtu fulani amejenga sehemu ambayo haistahili. Wale masorovea walikuwa wapi wakati wanajenga? Na vile vile shirika la utafiti, sasa tunaangalia pia nafasi ya utafiti hata kwenye hiyo shule ambayo nilikuwa nataja. Kila wakati alikuwa anatoa kura za maoni. Shirika la utafiti linamweka Mulika kuwa ana nafasi bora sana ya kupata uongozi pale kwenye jahazi la Mchongoma. Kwa hivyo hili swala pia vile vile linazungumzia kwenye kikundi hiki. Lakini sasa kama kawaida tunaona hata kwenye siasa ya kanda za Afrika kwamba kabla ya uchaguzi kuna wale wanasiasa ambao huwa wanaonekana kwamba wana ufuasi wa hali ya juu, na mashirika tofauti tofauti ya kupima
uwezo na uadilifu na uzoefu wa wanasiasa huwa inawaweka kwenye ratili na mizani na wanapeana nini maoni yale. Lakini kuna wale ambao huwa wanasema hata pa Kenya kwamba kura za maoni si kura halisi, kwamba unaweza ukawekwa mahali kama nafasi fulani lakini mwisho wa siku hiyo nafasi isikufae. Kwa sababu gani? Sio mitandao inayopiga kura. Hili swala limezungumziwa hata kwenye nchi hii sana kwamba sio mitandao inapiga kura. Kama unaweza kuwa na watu, naam, watu wakakushabikia sana kwamba jinsi ambavyo wewe ni mtu mzuri, lakini wakati kura ikifika, yule ambaye anapiga kura sasa wanasema ni yule ambaye anakuja kwenye kituo na alijisajili. Lakini mimi huwa nahisi kwamba wanatumia nafasi ile ili kuwafanya wale watu kutofuatilia sana mbona hawakupata nafasi. Kwa sababu mtu atasema kwamba ndio ulikuwa maarufu lakini ulikuwa kwenye mitandao tu. Lakini wakati wa kupiga kura ni kama wafuasi wako hawakupiga kura. Lakini hatuoni kama ni ukweli. Kwa sababu itakuwaje watu wakushabikia wakuje kwenye mikutano lakini siku ya kura wasiende kupiga kura? Lakini mikutano yote hao walikuja. Hata huko walipa. Mvua inaonyeshea walikuwepo pale. Mikutano imejaa kabisa, imeshona. Mvua inanyesha, hawabanduki. Wanateseka na hiyo mvua tu. Lakini itakuwaje kwamba sasa kupiga tu kura ndio wasije? Lakini mikutano yako anaenda na hujawalipa. Wajua yale masuala huwa kidogo lazima yaangaziwe ndani. Na hapa tuliona Mulika na wafuasi kura maoni imemweka mbele. Lakini akina Mbuyu wanasema kura maoni na kura za mitandao hazipitishi mtu. Kwamba kura ni siku ya kuamka na kuenda kupiga kura. Lakini ukisikia watu ambao wanasema hivyo kila wakati, huenda pengine anga wana mambo mengine. Lakini kuna swala fulani ambalo mwanafunzi anafaa awe makini. Nadhani imetokeza katika ukurasa wa 8. Kuna mbinu aliyotumia mwandishi, alinukuu kitabu kitabu cha mwandishi mwingine na akakitumia moja kwa moja kuleta hali halisi ambayo inarejelewa pale. Kitabu ambacho alizungumzia ni Said Mohamed, shairi lake ambayo amebaki nani. Sasa hiyo sehemu wanafunzi wawe makini sana, grade ya 10. Hiyo sehemu amebaki nani, nini kinapitishwa pale? Moja, amebaki nani ni kwamba watu wote hawana thamani. Kwa hivyo tayari ni kama kuleta dhana kwamba katika uongozi hamna kiongozi ambaye anaweza kaaminika. Ndio maana tumesema amebaki nani. Amebaki nani? Yaani kumaanisha kwamba hatuna mtu ambaye tunaweza tukamwangalia na tukasema kwamba huyu atatusaidia. Lakini kumbuka anasema kwamba katika shairi la amebaki nani ni Mulika tu. Kwamba shairi linasema amebaki nani mada, lakini anajijibu tu kwa kusema kwamba ni Mulika tu. Kwa hivyo inamaanisha kwamba wale viongozi wote ambao wako pale ni kiongozi mmoja ambaye anaonyesha uadilifu. Anaonyesha uadilifu na vile vile anakaa kusimama na wananchi, na huyo kiongozi ni nani? Ni Mulika. Wengine wote ni ganda la mua la juzi. Kwa hivyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba ni viongozi ambao wamekuepo, wanabadilisha ngozi, wanabadilisha nguo, lakini ni wale wale, hamna tofauti. Maadili hayapo. Vile vile wananukuu muziki au wanamuziki tofauti tofauti. Yule mwanamuziki wa kwanza ambaye ananukuliwa ni yule ambaye anasema akumbuki jina lake. Si kwamba akumbuki, ni waandishi tu. Jina anajua lakini kwa sababu kama angesema akumbuki ilipaswa aandike jina lake. Lakini sasa alijaribu kukwepa kuandika jina lake. Na nadhani ni kwa sababu huyo mwanamuziki pia ni mwanasiasa. Kwa sababu kuna yule mwingine naye alitajwa. Kuna mwanamuziki pale mbele ametajwa. Huyu naye hajamtaja. Kwa hivyo waandishi kuna vitu vingi sana wao wanaangalia na wanakuwa makini sana. Kwa hivyo huyu mwingine hakutajwa kwa sababu sasa hivi tunazungumza aliingia kwenye siasa pia yeye. Na yeye ndiye alikuwa anaimba akisema kwamba kila mtu amekuwa kigeugeu. Umtazamie nani? Wanakugeukia, kila mtu ni kigeugeu. Kwa hivyo anasema kwamba hamna mtu wa kutegemewa, na ni falsafa nzuri ya kufanya kampeni. Kwa hivyo huyu Kizito anatumia nafasi ile kumpigia kampeni ama kumpigia debe nani? Mulika. Anatumia, wajua kwenye siasa pia lazima uwe na baadhi ya vigezo fulani. Ndio maana si kila mtu anaanza kuwa mwanasiasa. Kuzungumza na watu mpaka ulumbi uwezo wa kuzungumza na watu kwa ufasaha ndipo wale watu wakuelewe, na vile vile upitishe ujumbe wako kwa njia ya ustadi, uvutie watu na umakinifu wa watu, huwa si rahisi. Naam.
Tunavyozidi kusonga mbele karibu kwenda kutamatisha, mwanamke anajitokeza pakubwa kama chombo ambacho hakiwezi pakubwa kusitiri, kwa maana kusitiri makali ya kisiasa, kwa maana tangu mwanzo hadi Mulika anavyokuja kujiunga kama Mizani ni kitu ambacho amefuatilia sana na kimemkera. Akaja mwanzo baada ya nyingine, mashambulizi yanapokuja, hata ingawaje kuwa kuna watetezi wake hawampi ule tuseme nini, hawampi msukumo au kinga nzuri, kwa maana mtu mmoja peke yake anawatatiza watu 4 5, wafuasi 4 5. Mbuyu amesumbua sana, ama wasumbua Mbuyu, ama wasumbua Kizito, amejaribu uwezo wake wote, bado inakuwa ngumu, hata akizidi kutumia mifano mingine. Kwa maana tunaelekezwa pale mbele, tunaambiwa kwamba Mbuyu alikuja baada ya kusema yale maneno kwamba mwanamke, tatizo la huyu ni mwanamke. Kwa hivyo haoni shida yoyote, ni jinsia ndio tabu kwake. Hadi anachukua picha ya mtu ambaye ya mwanamke ambaye anafanana na Mizani na anaweka na ile picha inazidi kukera hapo. Sasa unajua ndio tulikuwa tunaangalia kwamba katika umilisi kumbuka kuna ile Cyber Crime Act ambayo inazungumziwa pale, na vile vile utumizi wa mitandao. Kwa hivyo kuna mhusika aliyekuwa anataja akisema kwamba kuwa makini na jinsi ambavyo unatumia mitandao, usije ukajipata sehemu mbaya, kwa maana kuna majasusi hapa ndani, na vinafanyika sana kwamba wewe unaweza kuwa unazungumza katikati ya watu, unaongea vibaya kuhusu serikali, kumbe kuna mtu pale anachunguza tu, ndio unasikia sasa umefanya nini, umetekwa nyara, mtu amepotea na vitu kama vile. Sasa huyu anaonya na inaonyesha kwamba serikali inakandamiza watu. Kwa hivyo ukitaka kuwa na nafasi nzuri na uhuru wa kuzungumza, kuwa upande wa serikali. Ukiwa upande wa upinzani unatishiwa hata na raia wa kawaida. Kumbuka tuulize nani amefanya kiranja huko. Kwa hivyo inaonyesha yeye anazungumza sana. Kwa sababu yeye alimradi tu upo upande wa serikali, hamna mtu atakutisha. Wewe ndio kiranja tayari, hamna mtu atakutisha. Lakini ukiwa sehemu nyingine tofauti na upatikane kana kwamba unarusha madude, ukiwalima wale watu wa serikali wanakumulika na wanakuona. Sasa mwanamke, na nadhani wanawake wanaathirika sana hata kwenye vita. Utaona wanawake wakati wa vita ndio wananajisiwa, wale watu ambao hupata machungu sana wale wanawake. Kwenye siasa propaganda yangu mimi ni ngumu. Kama mwanamume huwezi kupata propaganda kunipiga kiurahisi. Mwanamke kuna propaganda nyingi sana. Moja, kama yeye sasa walisema maadili hana. Mbona wanasema hana maadili? Picha ambazo ziliwekwa zilikuwa picha chafu kwenye mtandao. Umeona sasa propaganda ya kutumia mitandao kuwachafua viongozi na kwa misingi ya kijinsia na uadilifu pale, ambao katika CBC kila wakati lazima utoe uadilifu ambao unajitokeza kwenye funzo fulani. Funzo pale ni kwamba mwanamke anakandamizwa, na si mwanamke ambaye ni kiongozi pekee kwenye mitandao ya kijamii. Hata umeona ili swala la utupu na picha za tupu za wanawake zikitembezwa sana, hasa hawa ambao wana nafasi kwenye jamii, wale wawe ni viongozi, wawe ni wasanii. Umeona sana watu ambao wameathirika ni wanawake kabisa. Dakika kidogo umesikia kuna utupu fulani, hata kama si ya kweli, kuna mpaka AI siku hizi mitandao wanachunga kabisa, wanaweka mpaka sura inakaa kama ni yeye na si yeye, propaganda. Kwa sababu almradi picha zile zitaenda kwenye mtandao, huyu kiongozi ama huyu mtu ambaye picha zake zasemekana zimeenda mtandaoni zitamwathiri kwa njia moja ama nyingine. Na ndio maana tunaona kwamba hili swala lilimkera sana Mulika, na Mulika akawa anatafuta njia. Unajua ukiwa unatumia jina la kupanga kama Mizani, upo sawa unazungumza, lakini ikafika mahali hakuweza kuyastahimili vile vishindo ambavyo vilikuwa vinatupwa, akaamua kumulika. Akasema kwamba hata mfanye nini, hamtanifanya nini, hamtanizuia dhamira yangu. Can't be stopped. Kwa hivyo alijisahau. Inaonesha nini au mbinu hiyo ya mwandishi?
Inaonyesha nini kuhusu mwanamke, jinsia ya kike? Pengine tuanze tuangazie na mwanafunzi, natumai umesoma kipande kile, kwa maana sisi tutaki tuchambue hadi tumwambie mwanafunzi ile neno kwa neno. Sisi natumai tumetamatishia pale onesho letu, kwa maana mahali tunasema tumefika mahali mashambulizi yamekuwa makali. Huyu Mizani, kwa sasa tumuite tu Mizani. Huyu Mizani anakuja, mashambulizi yamekuwa makali hadi sasa, na hata ninukuu nisome kabisa kile kipande. Mizani anashindwa kuvumilia mashambulizi haya. Kumbuka kwamba picha iliyowekwa kwanza ilikuwa imewekwa picha anayefanana na Mulika. Haya ndio niliyokuwa nikiwaambia, anaweka kibonzo kinachocheka huku machozi yakitiririka. Maadili. Mizani anaweka kibonzo kinachokodoa macho. Kushtuka kimetokea wapi? Zatumika sana. Kizito anaweka kibonzo cha mtu anajishika kichwani. Mungu wangu. Kwa picha zilishtua. Na ukumbuka Kizito ni mtetezi mkuu sana wa Mizani. Anabaki naye anashangaa. Ni kama anaona hapa ama kuna uhalisia. Kweli hapa. Bingo anakuja na anasema anaweka kibonzo cha mtu aliyejifunika uso. Kwa hivyo aibu. Kwa hivyo zile picha zilikuwa chafu. Na ni picha ya Mbuyu aliyeiweka. Sasa hao ni watetezi kutoka kwa Mizani mwenyewe, mtetezi wake kibinafsi, Kizito na Dingo. Sasa Dingo anakuja anasema, jamani, siasa zisije zikatufanya kupoteza utu. Itatufaidi nini kupata vyote na kupoteza utu wetu? Haya, Mbuyu anarejea, miale ya jua itachomoza na kuweka bayana yote yaliyofichika. Utakuwa unatuambieni mbinu gani ya uandishi kutoka kwa miale ya jua? Huyo wenu amepotoka. Yani Mbuyu ana evidence kwa karatasi. Ameleta wazi kwamba sawa, yeye mnasema ana kashfa. Lakini sasa maadili hayapo. Maadili hayapo, amepotoka. Kwa hivyo hatujaambiwa wazi, lakini ukiangalia yale mazungumzo inaonyesha kwamba picha ambazo zilitumwa ni picha za haswa utupu. Kwa sababu mbona kila mtu anashtuka? Haja yangu kubwa ilikuwa nisome hapa kwa anashindwa kuvumilia kwanza Mbuyu baada ya kusema miale ya jua itachomoza na kuweka bayana yote aliyofichika, huyu wenu amepotoka, amepungukiwa maadili. Anaweka kibonzo cha paka alianguka chini na kulala kichalichali. Anashindwa kuvumilia mashambulizi. Sasa yule ni Mizani. Wakati wa mwanamke kuchukua nafasi katika jamii umefika. Hatutakubali kudhalilishwa tena eti kwa misingi ya miiko na tamaduni zilizopitwa na wakati. You can't stop an idea whose time has come. Eti mwanamke akijitosa kwenye ulingo wa siasa amepotoka. Hata mtumie porojo za aina gani, hamtodhalilisha imani yangu. Wewe nani? Amejiuza. Anaweka kibonzo kinachokodoa macho. Wewe kondoo ama Mulika? Wewe fisi aliyevalia ngozi ya kondoo ama wewe Mulika? Kwa hivyo inamaanisha kwamba akizungumza wakati huo wote hamna mtu alijua kwamba ni Mulika. Kumbuka kwa anatumia jina la kupanga la Mizani. Lakini nadhani baada ya kutupa zile picha ambazo zilitupwa pale kwenye mtandao zilichochea kwanza kujisia zake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba tunampatia sifa Mulika kwamba ni mtu ambaye mtu ambaye unajua hawezi tumia ukanushaji, lakini kuleta ile swala kwamba kama hawezi akavumilia mashiko ya kisiasa na joto pale, unasema kwamba ni mtu ambaye anapupa, ana machungu. Tunasema vile vile kwamba ana machungu, na machungu yake yanatokana na nini? Yeye kutopewa heshima pale kwenye ukumbi, kwamba walitupa, na kumbuka lengo lake lilikuwa ni kwamba asijulikane, na ndio maana anatumia ile akaunti nyingine. Wafuasi wake mwisho wote onesho likienda kukamilika, baada ya wewe nani Mbuyu, baada ya kuuliza wewe Mulika, wafuasi wake, watetezi wake walikuwa vile vile nikawa wamfahamu, ndipo wakaanza. Dingo anasema Mulika, alama ya dukuduku na Mulika Mulika ameweka Mulika hadi Mizani mwenyewe anajiondoa kwenye kikundi. Na bado ndio narejelea nafasi ya mwanamke katika siasa.
na natumai tumefungia pale lile onesho. Tuanze kurejelea sasa, tuangazie mwanafunzi wa CBE wa grade ya 10 anafaa kujua nafasi ya mwanamke katika siasa hadi sasa mali tulipofika ipo wapi bingwa? Nafasi ya mwanamke ni kiongozi ambaye ana changamoto nyingi. Changamoto za kijamii. Kwanza, imani potovu kwamba mwanamke nafasi yake ni kuwalea watoto na jikoni na kupikia mume. Shida inaanzia pale kwamba jamii imeweka dhana na nadharia kwamba mwanamke hawezi akaongoza. Nafasi yake ni masuala ya majukumu ya nyumbani. Kwa hiyo mwanamke ambaye ana uwezo wa kuongoza, kwanza wakimwangalia waone kwamba hana chochote ama lolote ambalo linaweza kusema kwamba ni kiongozi mbaya, wanampiga na lile la kwamba anapaswa kukaa kwa nyumba. Kwa hivyo hicho ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili, mwanamke ni kiumbe ambaye ni dhaifu. Ni dhaifu kwa njia gani? Ni dhaifu kwa njia hii kwamba wakati mwanamke amepewa tunasema zile mishale, kila mahali amerushiwa mishale, amepigwa huku na kule, hawezi kustahimili. Tumeona kwamba hisia zinampanda sana Mulika kiasi kwamba anajisahau na anaanza kuzungumza. Sasa anaweka uongozi kando, anazungumza na hisia. Wajua kwenye siasa watu huwa wanakupiga sana ndio wapige vile wapige. Kwa hiyo ni mtu wa aina gani? Naam. Ndio maana wakati mwingi utaona viongozi wazuri ni wale ambao hata wakipigwa vipi anaweza shika kipaza sauti akaanza kuzungumza na hata asizungumzie masuala yale ambayo ametupiwa mshale. Anashangaa huyu jamaa hajaona, mbona hajaona? Wala anazungumza, anatoa hotuba yake, anacheka na anaenda mbele na maisha. Huo ndio uongozi. Lakini kama hisia zako hizo ukazipimia zile hisia, basi utapata kwamba wanapotokana hao walipata ule upenyo, wakaanza sasa kumpiga pale. Baada ya kurusha zile picha, wakaona anakuja juu sana na wakaongeza kufinya. Na unaona hisia zinampanda kiasi kwamba hadi anajitambua. Si kujitambua tu, akishajitambua anajiondoa sasa. Sasa ni kama muoga sasa. Inaonyesha kwamba hawezi akastahimili. Na mwanafunzi anafaa kumbuke ni usiku wa kuamkia uchaguzi kesho. Na ashapigwa vita, kwa hivyo amelala kama hayupo sawa kabisa. Kiakili, kimtazamo wa kimawazo hayupo sawa. Na kesho wanaamkia kupiga kura. Mwanafunzi wa grade ya 10 mwanzo hadi tunapokamilisha onesho hili la kwanza sehemu ya pili, ni onesho la kwanza sehemu ya pili, kwa maana wakati ule tulifanya tujaingia kwa onesho la pili, na sehemu ya onesho la kwanza lina onesho la kwanza na la pili. Ni onesho tu la kwanza, ila ni sisi tuliweza kugawanya, haikukamilika, tukamua tuweke pale liwe la pili. Bingwa, mwanafunzi tayari ashajikita, amefahamu mwelekeo wa kisiasa, amefahamu kwamba na ametahadharishwa kwamba unapozungumza kwenye mitandao sio wote ambao wanakufuatilia ni wale ambao wanahitaji taarifa ile. Kuna wengine ni wako pale kuchunguza. Kuna majasusi wengine pia wa serikali ambao wanalipwa, na pia kuna wapinzani ambao wapo pale kuangalia jinsi ambavyo umejiandaa. Wanaenda kwenye kikundi chao kule vile vile wanasema kwamba kulingana na jinsi ambavyo tumeona huyu kiongozi amejipanga hivi. Kama mwalimu, mwanafunzi wa grade ya 10, swali gani anaweza lipata kutokea pale? Maswali ni ya kawaida. Moja, changamoto ambazo zinakumba wanawake katika azma yao kutafuta uongozi. Ukirejelea nani? Mulika. Hapa ni Mulika peke yake. Pili ni nafasi ya mitandao ya kijamii katika kukuza siasa, na vile vile nafasi ya mitandao ya kijamii katika kufanya nini? Kupitisha ujumbe kisiasa. Kwa sababu tumeona mandhari ni ya kikundi cha WhatsApp ambayo ni nini? Ni mitandao ya kijamii. Kwa hivyo mitandao ya kijamii imewaleta watu pamoja, kwamba huu mkutano si mkutano moja kwa moja, watu wapo kwenye uwanja fulani wamekutana wote, na ajabu ni kwamba kisadfa hata kiongozi wao bado yuko pale. Kwa hivyo huenda hata rais wa nchi, ni vigumu sana kukuwa na rais moja kwa moja, lakini unajua kwenye mtandao, kwenye group ya WhatsApp unaweza kukutana na rais pale. Rais tu wa Kenya tu mmoja ama wa nchi yote aweza kuwa kwenye kikundi fulani, hata iwapo kwamba huenda sana yeye atumii simu, ni msaidizi wake, lakini kuna njia kwamba atakuwepo pale
kwamba hana nafasi ya kuja moja kwa moja na wale wafuasi na vile vile wananchi, lakini yupo pale. Kwa hivyo nafasi ya mitandao ya kijamii moja katika kukuza na vile vile katika kulemaza, kwa sababu kuna pia swala la kulemaza na kudumaza. Kwa sababu gani? Pale kwenye mitandao kuna mambo mazuri yanajitokeza na vile vile kuna watu ambao wanapigwa kupitia mitandao. Uhuru wa wananchi kujieleza kikamilifu pia unaangaziwa, kwa sababu pale tukiangalia pale wanasema kwamba majasusi wapo wanachunguza. Kwa hiyo inamaanisha kwamba watu hawana uhuru wa kuzungumza wazi kinagaubaga. Kuna uoga fulani kwamba wanaambiwa hapo mtaenda kupita mipaka. Umetupa mwalimu maswali zaidi ya tatu. Naam. Ni mwanafunzi ambaye anapokamilisha kusoma onyesho hili la kwanza. Naam. Ni mwanafunzi anafaa kuketi chini katika kudadavua kwake sehemu hii na kuanza kujitungia maswali au ni mwongozo wa mwalimu? Mwalimu anafaa muelekeze, lakini akimwelekeza vitu vingi katika umilisi, mwanafunzi anafaa afanye vitu vingi yeye mwenyewe, lakini aelekezwe na mwalimu. Wajua wanaweza wakachukua hata hiyo onyesho yote, waichukue yote jinsi ilivyo na upewe kwenye mtihani. Uwekewe kwenye karatasi nzima na uambiwe moja, tambua maudhui yote hata 10 yanajitokeza. Kwa hiyo mwanafunzi mwenyewe atoe pale, atafute maudhui yaweke. Kuna maudhui ya uongozi mbaya, kuna maudhui ya siasa, kuna maudhui ya ubabedume, kuna maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii. Vile vitu vyote ambavyo vinajitokeza. Anaambiwa atambue. Vile anaambiwa atambue mbinu za uandishi zilizojitokeza. Anaambiwa vile vile atambue ama abainishe sifa za husika wafuatao, wale husika wote. Kwa sababu utaini wa grade ya 10 ni tofauti kidogo na utaini wa 844. Kwa hivyo walimu wasichanganyike pale, kwamba wakati unataini kazi ya fasihi katika grade ya 10 ndio masuala ni yale, lakini njia ya kutaini sana ndio tofauti. Kwamba huwezi ukakuja na yale maswali ya 844 wapatie wanafunzi, utakuwa unawahini na unawapotosha. Asante sana mwalimu. Pengine swali la mwisho kabla tuingie katika sehemu ya pili. Mwanafunzi mwenyewe tayari ushampa vile tulivyo tukamilisha, tumeonyesha kwamba tuna uwezo wa kutoa maswali katika awamu ya kwanza. Mwanafunzi anastahili kuanza uchambuzi wake baada ya kukamilisha kusoma kila onesho au maonesho yote, akamilishe kitabu kwa tamthilia kwanza ndipo aanze, au mwanafunzi bora ni yule kwa kila onesho anaweza kuangazia, afanye uchambuzi mara mbili. Uchambuzi wa kwanza ni kwamba akisoma huo wakati ambao anasoma aelewe na afasiri kile ambacho anasoma, lakini akiwa ni kwa awamu, pengine hata onyesho katika kila ukurasa. Si amesoma ukurasa wa kwanza. Katika ukurasa wa kwanza nini kimejitokeza ambacho amekiona, apitie na dadavue vile vitu ambavyo ameona, aende hivyo mpaka mwisho. Akimaliza sasa kitabu kizima, atakuwa ana muelekeo na mtazamo wa kitabu kuanzia ukurasa wa kwanza hadi mwisho. Sasa anza kuchambua, kwa sababu sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo havijaangaziwa kwenye ukurasa wa kwanza na vipo pale mbele ukurasa wa 80. Sasa akishamaliza vyote ataweka jumbe hizi zote pamoja na angalie kwamba kitabu hiki kimechukua mkondo huu. Sasa aanze sasa kupitia, kwa sababu pale kila onyesho limewekwa. Kwa hivyo mwisho wa siku atakuwa na mtiririko mzima kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka mwisho. Lakini kuna yale matukio ambayo yanajitokeza moja kwa moja, kwamba akiwa anasoma ukurasa wa kwanza nini kimejitokeza ambacho lazima macho yake yaangaze, achukue. Mwanafunzi tunakamilishia pale onyesho la kwanza, tamthilia Jahazi la Mchongoma. Ni wewe mwenyewe unafaa, kabla sisi tuanze kuchambua onyesho la pili,
uwe tayari umekisoma kitabu, kwa maana kuna kitu kizuri na uwepesi kama kufuatilia kipindi ambacho tayari wewe unajua vile kunaelekea. Ni uchambuzi tu ambao umejitokeza. Sehemu ya onyesho la kwanza tayari mwalimu ametuhakikishia kwamba hadi pale tu katika onyesho kulipokamilikia ana uwezo wa kutoa maswali pale na kuhakikisha kama hujasoma mayai yako mawili ya kienyeji unapokea. Sasa kwa hivyo kama hujajua nafasi ya mwanamke kisiasa, vile vile unafaa uangazie pale. Haujajua masuala yanayokumba jamii, uongozi mbaya au athari ya uongozi mbaya, imejitokeza pale. Tumeona wasomi wanakosa kupata ajira. Vile vile kuna masorovea ambao tunasema ni masorovea feki, wako tu pale kuhakikisha kwamba wanafanya vitu vyao. Kuna unyanyasaji ambao unajitokeza pale, watu wananyanyaswa kutokana na ardhi yao. Kuna uongozi ambao wale wanafanya kazi muhimu ya taifa ila ni kuwaosha mbwa na paka. Vitu kama hivyo vyote vinajitokeza pale. Ni wewe mwanafunzi wa gredi ya 10 unapoangazia kitabu hiki, je, ni nini hasa wewe unaangazia kwa undani? Ni nini hasa unapata? Mwalimu ametuambia tayari tuangazie kila kurasa unaposoma. Mimi nilikuwa nimesema kila onesho, lakini mwalimu amesema kwa kila kurasa tambua kipi kinaendelea hapa na kipi kinajitokeza. Tukutane katika sehemu ya pili. Bembea ya maisha ipo inakuja muda usiokuwa mrefu. Kutokea sasa ni uchambuzi, hata sio uchambuzi, ni maswali na majibu, kwa maana ni maandalizi ya KCSE 2026. Tunaenda mapumziko mafupi, alafu tarejea katika bembea ya maisha. Karibu